Wanaopakana na taasisi ya kiufundi ya Nkabune, kaunti ya Meru, wameandamana kushinikiza kutolewa mamlakani mwalimu mkuu wa taasisi hiyo Eunice Njenga. Wakazi hao wenye hamaki wanasema viwango vya masomo katika chuo hicho vimerudi chini, hali ambayo imepelekea kupungua kwa wanafunzi wanaojiunga na chuo hicho. Ilichukua juhudi za maafisa wa usalama kutawanya maandamano hayo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Edgar Wabwire. Majengo ya taasisi ya kiufundi ya Nkabune, kaunti ya Meru, yalibadilishwa eneo la makabiliano kati ya maafisa wa usalama na wakazi wanaoishi karibu na taasisi hiyo. Milio ya vitoa machozi ikitawala mawimbi eneo hili, huku polisi wakijizatiti kutibua maandamano yaliyopangwa. Wenyeji wenye hamaki hawamtaki tena mwalimu mkuu wa taasisi ya Nkabune, Eunice Njenga, kisa na maana wanadai ameshindwa kuongoza chuo hicho kwa njia inayofaa, hali ambayo imepunguza idadi ya wanafunzi katika chuo hicho cha kiufundi. Shule imeisha. Wanafunzi wakikuja kwa mtaka bonabona, hakuna transport hapa Kagori. Sasa tunaomba mwalimu afanye nini? Hiyo Nkabune ipate amani, afanye nini? Mwalimu amemaliza shule kabisa na tunasema mpaka aende. Lazima aende. Shule yetu mpaka hatutaki Nkabune tena. Kwa sababu amezoeana na watu wa Nkabune, amemaliza shule kabisa. Hataki kuangalia mambo ya wafanyikazi wa biashara. Community ameachana naye kabisa. Watu outside ndio wako wengi, hakuna wanafunzi. Tumejaribu kufanya kazi na tumeshindwa. Kuna marketing ya shule siku hizi, before ilikuwa, lakini sasa hizi hakuna. Wakiwa wamepanda mori, wanasema tangu mwalimu mkuu Eunice Njenga kuchukua hatamu ya uongozi, maendeleo na biashara inayoandamana na idadi kubwa ya wanafunzi imeenda chini na kuathiri kiuchumi. Wakati wa mwalimu Tunga kulikuwa na wanafunzi wengi na kulikuwa na maendeleo, mijengo na mamengi, hata wafanyikazi walikuwa wengi kule shuleni, walikuwa wanaajiriwa, na saa hizi wale wanafunzi wako ni kama 400. Baada ya polisi kudhibiti maandamano hayo, uongozi wa shule hiyo kupitia kwa mmoja wa wanabodi umejitetea vikali, ukisema unafanya kila juhudi kurejesha hadhi ya chuo hicho. These are like the poor roads that we have to assess the school, but different authorities have been informed of the same, and we are waiting for their responses, because many challenges we have with new student, they don't want to come to the school due to the poor roads on daily basis. Edgar Wabwire, Look Up TV, nikiwa eneo la Meru.